Kwanza kabisa mimi naitwa Ridhiwani Munyeheri. Mimi ni katibu wa soko la Mgandeni. Kwa siku ya leo tumepokea vijana wa unasema vijana nini wa vijana wa nini wa Bongo Movie. Bongo Movie. Mwenye Bongo Movie sio Bongo Flavor yenyewe mnaita hivi. Bongo Film. Haya. Amekuja hapa kwa ajili ya kusaidiana kushirikiana nasi katika kuweka mazingira ya usafi hapa sokoni kwetu. Nashukuru kwanza kwa maamuzi yao hayo wanakuja kufanya usafi hapa sokoni kwetu. Ni kweli kwa mazini ni vijana wachache ambao wanaweza kufikia maamuzi ya kusema kama tunafanya usafi. Mara nyingi kuania maeneo ya kufanya usafi yanakuwa ni ya mwisho, lakini kwanza wanakania maneno mengine kwa sababu ya kujiangalia wanavyojiangalia wao. Lakini hapo hawa wameona kwamba wajitoe, wasijali kwamba wao ni kina nani au wana wako kwenye nafasi gani za matawi ya juu na nini, lakini wakaona kwamba sisi ngoja tukafanya usafi na hawa wenzetu hapo katika soko la Mgandini. Kwa hili tunashukuru sana. Na pia kama alivyo masoko yalivyo na changamoto nyingi, soko letu kama unavyoona na changamoto nyingi, bado ni kama halijakaa katika mazingira ya soko. Unahitaji kwa halmashauri watengenezee, bado wana kazi kubwa, watengenezee mazingira ambayo ya kufanya kwamba ile soko ambalo la kushana masoko mengine. Sisi kama watu wa Tanga, kichukulia kama Tanga kwa jumla, tunao hivu. Tuona masoko wenzetu walivyokaa mazuri, lakini masoko yetu bado yamekaa kizamani zamani. Mafuna kama soko la Mgandini eneo ni kubwa, lakini halitumiki vizuri kwa kujenga masoko ya kisasa. Washauri tu kwa halmashauri wajipange kulitengeneza soko liwe kwa soko la kisasa ambalo kama la kuzishindana na masoko mengine, kwa sababu nalo soko kuwa na ubora na upende kutengeneza mandhari ya mji. Ewa. Kama soko, manake ndio kila kitu kinaanzia hapo, maisha yanaanzia hapo. Kama soko lenyewe liko ovyo ovyo, basi naamini pia watu wenyewe pia watakuwa ovyo ovyo huko mbele. Lakini soko likiwa bora, ina maana pia unaona kwamba kuna ubora katika hilo eneo husika. Kwa haya machache, naomba kutoa shukrani zangu. Mtu wangu mimi kwa vijana ni kwamba wajua hizi mambo ya Bongo Movie, sijui mambo mengine yote ni ajira. Ewan. Hapo zamani kwa sisi kufikia mahali kwa tukitoka sisi kama tunaonekana unakwenda kwenye mazingira ya kiuniuni. Lakini sasa hivi hayako hivyo. Sasa hivi ni kama ni ajira. Ewan. Lakini sasa tu ifanye kama ajira. Usifanye kama mnakwenda kufanya mimi nifanye nini? Show tu nionekane kama mimi naonekana kwa mjitotoka. Ewan. Waniangalie vizuri, na kama unajua kama fulana basi nao ndio atakayofanya fulana mwingi. Ewan, matokeo yake mwisho wake unakuwa ni mfupi. Waangalie wafanye hii kazi, wasiangalie kama kufuata anasa. Ukiangalia bahati mbaya ni kwamba kuna vijana wengi sana wameshatoka kwenye katika hizi sanaa zetu hizi. Lakini maisha yao yamekuwa mafupi kwa sababu la kujali kazi, wamekwenda kujali mambo ya starehe. Sasa waepuke starehe wafanye, lakini kwa kiasi chake kile. Lakini kwa maana waangalie kazi hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hili na kwa haya machache, natoa shukrani zangu za dhati kwa ujio wa vijana hawa, na pia na nyinyi pia mlokuja kwa wenye kamera zenu hapa, pia nanyi pia mmeacha shughuli zenu nanyi pia kuja kushiriki nasi. Kwa haya nasema asanteni sana.